Asante sana. Asante sana. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa William Samoei Ruto, Your Eminence, Cardinal John Njue, Your Excellency, the Papal Nuncio, Your Graces, my Lord Bishop, the clergy, viongozi wote wa tabaka mbalimbali ambao wameweza kufika hapa siku ya leo, maitoito ninawabishovu na familia yaku, Wakristo, Wakatoliki wenzangu, Waembu, tumsifu Yesu Kristo. God is good. Adwa Embu Murearo. Netogaithanio uguo. Asante sana. Yangu si mengi. Ya kwanza, niko hapa kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumshukuru Pope Francis kwa kututeulia rafiki yetu, ndugu yetu, Bishop, my Lord Bishop. Yes, I can say that now. My Lord. My Lord Bishop Peter Kimani. Tunamshukuru Mungu kwa siku ya leo. Ya pili, nichukue nafasi hii kumpongeza rafiki yangu, ndugu yangu wa miaka mingi, kwa hiyo cheo ambayo amepata. Na ningependa kusema vile nimeongea hapo kidogo, nimemjua Bishop, nitazoea kusema hivyo, Bishop Kimani kwa muda mrefu sana. Rafiki wa dhati, mtu wa haki, mtu mpole, mtu wa heshima, mtu ambaye ana utu, na mimi sina shaka wenzangu wa Embu mmepata kiongozi ambaye atakuwa mtu wa kuchunga masilahi ya wale ambaye anaongoza. Ni mtu mnyenyekevu, hana kifua, sauti yake hata akiwa ni mrefu vile tumesikia kwa Sisili, sauti yake ni ile pole, hachokozi watu. Hana kiburi. Na mimi nataka nikuhakikishie my Lord Bishop ya kwamba vile najua watu wa Embu pia ni watu wa karimu, ni watu wa roho safi, ni watu wa bidii, ni watu ambao wanamuamini Mungu na wanamcha Mungu, na watakuwa watu ambao watakusimamia na kukusaidia katika kazi yako ya kujenga kanisa letu hapa Embu. You have got good people and I am sure you are going to have a fantastic and perfect working relationship together. Kwa sababu mambo yote ni heshima. Wepa wapatie heshima na watakurudishia hiyo heshima mara 20 mara 100. Mimi sina mengi ya kusema. Najua mimi sasa siku hizi mimi sina mastori mingi. Mimi naangalianga tu TV. Na kusikia radio tu. Lakini ningependa kuungana na yale yamesemwa hapa na mwenzetu
makamu wa rais, tuombe nchi yetu, tuombe amani, tuombe uwiano kati ya viongozi na wananchi, tuache mambo ya ukabila na tupendane. Sisi wote ni wa Kenya, na Kenya haiwezi kufaulu watu wakiwa na utengemano, wakiwa watupiana maneno, wakiwa hawaheshimiani. Vile tumesema bishopu hawaheshimu, nyinyi mutarudisha hiyo. So viongozi pia muheshimu wananchi, watarudisha hiyo heshima. Kwa hivyo mimi nataka nifikishie hapo. My friend, my Lord Bishop, unajua sasa hata kama wanakukaribisha hapa, mimi nimepoteza rafiki. Siwezi kuwa na mtu, nitakuwa tukicheka na yeye. Sasa namuogopa kwa sababu najua amepandishwa cheo. Anaweza kufunga maombi huko juu. So mimi nitakuwa namuangalia sasa kutoka kwa mbali. Kwa sababu sasa amekuwa mdosi. Lakini nataka nikuhakikishie, ukisha settle down, anytime unaweza utualike, tuje tuungane na wewe na wenzetu wa Embu, tujenge kanisa la Mungu. Sisi tuko tayari na tutaendelea kushirikiana, na nakuhakikishia mimi sitaleta siasa kwa kanisa. Mimi nitakuja mchango tu, ama yale mengine utakuwa unaniitia. Kwa hivyo, anytime, always feel free kutukaribisha. Na sisi tuko tayari kuja kusimama na wewe na wenzetu wa diocese yako mpya, kujenga kanisa la Mungu na kufanya yale ambaye yatatakikana. Nikimalizia kwa sababu ya mvua, ningependa kwa heshima kubwa sana nikuombe my Lord Bishop, nikuletee zawadi yangu saa hii, kwa sababu mimi mheshimiwa rais akimaliza kuongea mimi nitatoroka. Mambo ya speed hii na makelele siwezi siku hizi, inanipatia headache. Kwa hivyo mimi ningependa tumalizane mapema ndio mimi nitoke polepole. Sini namna hiyo? Sini namna hiyo? Na nuncio, mi bahasha yangu ni ya white, sio ya brown ile ulikuwa unasema. Yangu haina mambo mingi, ni zawadi kidogo tu ya rafiki, si ndio? Mungu awabariki, Mungu awalinde, na Mungu aendelee kulinda taifa letu la Kenya. Asante ni sana.